Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku kabla ya kwenda kulala yanayokujia kwako na mimi Pastor Miamba. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27, amani yangu na waachieni, amani yangu na wapa. Ni wapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Usiku wa leo nataka niende nikaombe kwa habari ya amani. Amani ndani ya maisha yako. Mahali ambapo adui ameiba amani yako, kutakuwa na urejesho wa amani katika maombi haya naenda kuyafanya dakika chache zijazo. Ninaposema ya kwamba amani Bwana anaiachilia, si kama ulimwengu uachiliavyo amani yake. Lakini maandiko yanasema msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani yako inapoondoka, usiwe na woga wala usifadhaike. Yeye ni Mungu mwaminifu, anaenda kuachilia furaha, amani na kicheko usiku wa leo. Mie sijajua unapitia katika changamoto gani, lakini ninachojua amani ya Kristo itakapotawala moyo wako, utapata raha nafsini mwako. Amani ya Kristo itakapokuja ndani ya maisha yako, changamoto hutaiona tena. Utamwona Kristo amefurika tu, na utashuhudia ya kwamba kuna jambo jipya limefanyika. Na nataka baada ya maombi haya nitakaposema amen, nataka ujiangalie wewe ambaye huna amani. Nataka uangalie, je, unaendeleaje? Alafu ushuhudia, andika, mwaibishe shetani. Mwambie nilikuwa sina amani na sasa Mungu wangu amenisaidia na amani. Kama kuna kitu kimeingia na amani imeingia. Hali ya hofu, wasiwasi na mashaka imeondoka. Hali ya ukiwa na upweke na utupu imeondoka. Hali ya msongo wa mawazo imeondoka. Ghafla tu amani imeingia baada ya haya maombi mafupi. Ninataka ushuhudie. Andika ushuhuda. Sema, mchungaji, nilikuwa katika hali hii na sasa ninaendelea niko katika hali njema. Nataka nende niombe sasa. Nataka nende niombe kwa habari ya amani ndani ya maisha yako. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, wewe ndiye mfalme wa amani. Yesu Kristo, wewe ni mfalme wa amani. Maandiko yanasema tumepewa mtoto mwanamume, ufalme, uwezo wa kifalme upo mabegani mwake. Jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa maana amani unaiachilia, na amani uitoavyo wewe si kama ulimwengu utoavyo, na wewe ndio mfalme wa amani. Ninakuja mbele zako usiku wa leo, ninatamka amani kwa ndugu anayenisikia wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka amani sasa. Mahali ambapo palikuwa na msongo wa mawazo, mahali palikuwa na hali ya kushindwa, mahali palikuwa na hali ya fedheha, mahali ambapo moyo ulilala, ninatamka amani kwa jina la Yesu. Moyo uliolala ukaamke kwa jina la Yesu. Uchungu uliomvamia mtu huyu ukaachiliwe kwa jina la Yesu. Uchungu uondoke kwa jina la Yesu. Nakemea mapepo ya uchungu katika jina la Yesu. Mapepo yaliyokunyima amani katika jina la Yesu, ninaamuru yatoweke, yaachie maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jambo lililokupa stress, ninaamuru litoweke kwa jina la Yesu Kristo, na uwe na amani katika jina la Yesu. Ninaitamka amani ndani ya maisha yako. Amani ya Kristo na itawale. Amani ya Kristo na ikutawale maisha yako. Itawale ufahamu wako. Itawale maisha yako. Kila kona maisha yako utawaliwe na amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Mahali ulipokosa amani kwa kukosa fedha, ninaamuru amani ingie ndani ya maisha yako. Mahali ulipokosa amani kwa kuwa na changamoto kwenye mahusiano, ninaamuru amani ingie ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo amani imeondoka kwa kupata hofu fulani ndani ya maisha yako, ninaamuru amani ingie na ile hofu itoweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaitabiria amani ndani ya maisha yako. Ninaitabiria amani ya Kristo ndani ya maisha yako. Ya amani kuvamie, utembee kwenye kicheko usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka hali ya hewa kubadilika. Hali ya uchungu iondoke, hali ya amani ingie. Hali ya uchungu iondoke, amani kuvamie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa neema yako na mafuta yako. Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako ambazo unaziachilia wakati huu. Asante kwa upako wako Roho Bwana, ambao unatembea kwa namna sio ya kawaida kupitia sauti hii ya kinabii ambayo unasema na watu wako. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yanayotembea kupitia sauti hii ya kinabii ambao ni wewe Mungu unasema na watu.
watu wako, unaotamka baraka ndani ya maisha yao. Roho Mtakatifu na kushukuru kwa ajili ya amani na utembea usiku huu, amani na tembea. Aliyekata tamaa anahuishwa tena. Ah, mwenye stress inaondoka, msongo wa mawazo unaachia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lile jambo lilompa lilomnyima amani linaondolewa mbele yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, Baba asante kwa jinsi ambavyo mafuta yako yanatembea ushindi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu asante kwa baraka ambazo unaziachilia katika jina la Yesu. Nami kama nabii wako natamka baraka usiku wa leo, natamka neema usiku wa leo, natamka kibali usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Unapenda kulala, upako wa Roho Mtakatifu kakuatamie na nguvu za Mungu zikatembee katikati yako. Ninaenda kinyume na roho chafu za ndoto mbaya, mapepo yanayokuja kuleta uharibifu kupitia ndoto. Ninakudisconnect, ninakutenga na hila za adui na nguvu za giza zinazokubeba kwa ndoto katika jina la Yesu. Roho za kichawi zinazokubeba kwa ndoto ninazikemea, hazitafanikiwa. Ninafunga milango ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile milango ya kichawi inayopitia ndoto ninakutenga nayo usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitia amani ya Kristo ikufunike. Hakutakuwa na muunganiko wa kichawi, hakutakuwa na muunganiko wa mizimu, hakutakuwa na muunganiko wa nguvu za giza. Ninaitia amani ndani ya maisha yako, ulinzi ndani ya maisha yako, kicheko ndani ya maisha yako. Hakutakuwa na miunganiko ya nguvu za giza zozote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, ninaitabilia amani ndani ya maisha yako dakika hii. Amani ingie kwa jina la Yesu. Amani ingie. Mtu mmoja anapokea amani wakati huu. Amani ingie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Unaweza kuwasiliana mimi kwa namba 0685 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.